mimi nataka kuambia wale wanatulazimishia hii BBI kwa nguvu, msifanye kazi ya kulazimisha alafu kesho ile vitu mmepanga hapo, mtego mmepanga ikuwe nyinyi ndio mnaingia. Let me give you free warning, ndio 2022 mzianze kulia. Wakati unatengeneza sheria, this is what we say and the truth will tell you, when you are making law, imagine your worst enemy will be the one who will preside over the implementation of that law. I want to tell those who are pushing for an imperial presidency, creating other offices for an imperial presidency, please just imagine your worst competitor, your worst adversary will be the next president of the Republic of Kenya. Will you be comfortable when he has those powers? If you are comfortable that your worst adversary will have those powers, bring it tomorrow, we vote for it. As you are 2010, huyu ni Ndiuri na Ruto walikuwa no. Raila akaambiwa kuna makosa kwa hii sheria, akasema hapana, katiba ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Si ikapita, ilipopita yeye akakwenda nyumbani, Ndiuri na William Ruto wakaingia serikali, ile ofisi alikuwa William Ruto akaenda kukaa hapo ya akakuwa kwa ile ofisi tu venye alikuwa, na akakuwa deputy president. Sasa sahi amesema rege ni sahi, nobody can stop rege. I want to remind him, in 2010 ulisema katiba ni sasa, and sasa hivi 2014 ukalete maandamano ile unatuambia nobody can stop rege, na rege ikipita usilete maandamano 2025 kama vile ulilete maandamano 2024. So jifikirie, enda ulale ufikirie mzuri sana. Sisi sio wakubafu, tunakuangalia tu, tunapanga, tunasema ehe, okay, ehe, iko nini hapo ndani, hizi mzuri, hizi mzuri, hizi mzuri, lakini hata ikipita tutanyorosha hii na kunyorosha ile. So umeelewa sisi nini tunasema? Tunatumia akili sisi, watu hawakukaa namna hii. Na hatuwezi kubali mtu atumie BBI akifikiria ndio apate pesa ya umma kuzunguka Kenya kupiga William Ruto. Utashangaa nini itafanyika kutoka kesho kwenda mbele. Wacha nisiseme mengi. Sisi kesho kapteni yetu Rais Uhuru Kenyatta atatuambia sasa ile maneno alituambia kwa Kisii. Alisema yeye amesoma hii katiba mara ya kwanza, ameona mara ya kwanza, akasema tutaweza badilisha. So akuja atuambie kesho pango yake ya kwenda mbele ni nini. Kutoka hapo sisi tutachipanga. Na mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta awezi hapa, akipiga kona sisi tunapiga kona na yeye, akipiga kona yeye sisi tunapiga na yeye, kwa sababu sisi ndio tumeinvest kwake. Akijaribu kuhepa kona tutamnyarosha, arudi kona, arudi kona mpaka tufike ile destination tulikuwa tumeambia wa Kenya, kuunganisha Kenya pamoja. Hatutakubali mambo ya kugawanya wa Kenya kwa sababu ya tofauti ya vitu mbili tatu. Lazima tuunganishe wa Kenya tuende mbele, na kama ni kuunganisha Kenya, mtu wa Wilbaro akue pia hiyo meza ya kuunganisha taifa la Kenya.